Jameni, haleluya! Tunataka tuwaletee ujumbe kutoka kwa Mungu. Na mtusikilize kwa makini. Na mziki baadaye utaingia. Mtapata faraja kutoka kwa Mungu. Mara ngapi umeshauriwa he? Ni mara ngapi umeambiwa he? Kwamba Yesu anaponya, kwamba Yesu anaweza, kwamba Yesu ni mshindi. Umekuwa na matatizo sana wewe, umekuwa na majaribu mengi sana wewe. Umekimbilia kwa waganga wa kienyeji, umekimbilia sehemu mbalimbali ili upate msaada, ili upate kufanikiwa. Umemsahau Yesu kuwa naweza yote. Umemsahau Yesu kuwa ni mwenye nguvu. Unasahau matendo yake aliyoyatenda. Yeye ndiye aliweza kusaidia wengine. Yeye alishona mioyo ya watu iliyopasuka. Yeye atengeneza mioyo imejeruhiwa. Kitu kutoka kwa waimbaji. Wapo waliokuwa wagonjwa, wote waliponywa kwa jina lake Yesu. Na wewe ndugu unaonywa leo, muite Bwana naye ataitika, ataondoa yale yaliyo magumu na moyo wako. Ndugu yangu utajengwa. Hehe. Tunaenda kuserebuka sasa. Kama unaamini kuwa Yesu anaweza, rusha mikono yako na tumusifu Bwana. Pepea, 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 pepea. Haleluya, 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 jina la Bwana libarikiwe.